Mimi kwa majina naitwa Shadrack Okiro, ukaji wa hapa Nakuru Town West, nyumbani mashambani Busia, Teso South. Mimi maisha yenyewe najaribu kulia kwa huyu president, Mr. President. Kweli mimi nilikuwa supporter wako A to Z, na siwezi kukulete down, siwezi leo kukuruka. Vile unakuanga man of your word, be a man of your word. Ulezema utatafutia watu kazi. Kweli menengai ama hizi kampuni hao waindi walikukosea mahali ama kuna mahali wamefanya makosa. Jaribu kulegeza kamba. Watu wenyewe waindi wamebeba ni wengi sana. Na wakisema sasa wanafunga hapa, sijui watu wataenda wapi. Hadi wizi itaongezeka, Mr. President. Tafadhali legeza kamba, wachane huyo rai afanye juu kombla ilibeba watu wengi. Kiangalia kombla ya hapa Nakuru, ya ile njoro kujoro huko, ya hapa hii menengai kwa hapa. Okay. Kampuni huyu jamaa amebeba watu zaidi ya 5000. Hawa watu hiki wachilia, hii kampuni imefungwa, wataenda wapi Mr. President? La pili, gharama yenyewe maisha iko chini, iko juu sana. Pesa sasa hii hatuna, circulation na pesa yenyewe hakuna. Hata ile ajira ndogo ndogo ulikuwa umepea vijana hapa, mulitoa. Hiyo serikali nyingine hata wao ulikuwa ndani. Hiyo pesa ilikuwa wapi yenye ulikuwa unapea ajira cohorts? Hiyo kaa hiyo pesa ilienda wapi? Ya kazi mtaani, ya kukuna itwa cohorts, ndio? Hiyo kazi ilikuwa hapa. Paka Busia yote hiyo kazi nileiona. Hiyo kazi ilienda wapi? Hiyo government ilikuwa inatoa hii pesa wapi na yako imeshindwa kutoa hii pesa? Kwa nini? Rudisha hawa vijana kazi, waje kunyonga nyonga watu. Juzi kazi ilikuwa hapa, hata hii visa za uhalifu haikuwa mingi. Waje ukimbiza wa mama wachang'aa, saa yote chang'aa, chifu hapo kwa chang'aa, polisi hapo kwa chang'aa. Wananyanyasa watu zaidi. Shika ule mtu wa chang'aa mwenye amepeana watu wakunywa chang'aa wakakufa. Huyo shika yeye, hukumu kabisa. Sababu sisi wengine, mtu kama mimi nimesomea hata chang'aa hiyo. Kwetu Western hakuna mtu ambaye kunywa chang'aa akakufa. Watu kupea au machifu na polisi hapa mapema marupurupu mingi kupitia hii chang'aa. Ukimbiza wamama, watu wanavunjikia huko, wakiwashika 2000, 1200 uko nayo yako ya unga umepeana umeenda kunywa chang'aa ya 40. Mr. President, Mr. Gachagua, hiyo sio kazi ulishughuliwa kufanya. Pigana na chang'aa. Na sisi naendelea kuumia hapa na manjaa, kazi yenyewe hatuna. Mr. President, ulisema utatupea kazi. Mimi mwenyewe nilikusupport. Badala mimi ndio nitafute, hata mimi uniite state au uniambie bwana unataka namna gani, unaita yule mtu hata kukusupport, ndio unapea post. Atuona alikusupport hata siku moja. Hii watu wamekuja wote wa karibu na yeye state house hapo, sio muongea na huyu wakina Zimbarati yao. Wamai kupigia kura, sisi tulikupigia kura. Deal na sisi. Hii sisi ndio maasi hapa chini. Kuja sema wewe, shida hiyo chini ni nini? Sisi tunajua shida ya hapo. Ukichukua mtu ako na tumbo, ameshi ile nyumba jaijua, hata chai hajai kwanza kukunywa, ndio umeita huko state house. Ni kuendelea kuongeza pesa kwenye pesa. Na sisi tunaendelea kuumia hapa. Mmesema mtoto chini ya miaka 5 anatibiwa bure hospitalini. Mimi nimetoka hospitalini juzi, bili ndio hii. Naomba watu wa media ndio hii. Nataka mzumu hii kitu wasome mzuri. Na hii si yangu. Ni government hospital. Eh? Ni pesa ngapi daiwa mtoto wa miaka 10? Miezi 10 yote miaka 10. Miezi 10 ni bili daiwa. Na mnasema serikali inatusaidia. Unasaidia wanyonge wapi hapo? Kama wewe una hiyo pesa. Kwanza mimi ni hasa la saisi na ajira. Natafuta bado. Ya mjengo zaidi pia bado imekuwa ni kujuana. Hiyo menengai ukifunga hao watoto wanaenda wapi? Mjengo zitakuwa pia bado kidogo. Kama wenye wakapa nje, hiyo mjengo watoshi. Na wale pia wakitoka, ndio mtu atatoka hapa aende mashamba, hata hiyo fare hana. Sasa hii maisha ni hand to mouth. Hata hiyo mshahara menengai ni kidogo. Sema unafagilia huyo mtu aende, ataenda wapi? Sasa si uwizi itaelekea itaendelea hapa kuwa mingi. Tafadhali mtu angalie. Maemuzi ye, sisi tuliwachagua. Miaka 5 ni siku ngapi? Ukikao ukikount, almost imeisha. Mtu akuja tena hapa tu. Tafadhali ni wananchi nasema, huyu MCA hakufanyia kazi akikuja hapa hata na huyu MP. Hakuna haja hao watu. Kama mtu ako na macho na aoni, heri chukueni kipofu. Ndio mtajua hata asipofanya, huyo ni kipofu hao. Badala mnaangana na mtu. Kuna MCA wetu hapa. Mimi tangu jamaa amerudi tamu ya pili, nimemwona mara ngapi? Tukikutana kwenye alienda kukula huko. Na akisema ana kitu. Eh? Ana kitu na wamekaa MCA wakaweka kuku kama 10 wanaku. Mtu yako mwenye alikuchagua hata chips ya shilingi 10, chips za ile 20 bob. Uwezi nunulia yeye unasema wewe una. Pale naona miswada zimu mnapitisha sitting allowances, sitting allowances.
Sai wale mzee hapa kapotemba hata sijua kwa wapi. Paka tunaenda kukimbia kuomba mtu mwenye si mzee wetu. Mimi naenda juzi naenda kuongea na wadhiai. Wadhiai ni washabab. Wadhiai ananisikiza kushinda mzee wangu hapa. Unaona? Kumaanisha huyu jamaa atajulikani kazi yake ajui. MP wetu, watuwekea watu kwa ofisi. Ukienda huko acha nitaongea na boss. Sio wewe boss, unachukua muda gani kuongea na mtu ama maripoti zetu pia hazikufikiangi. Juzi sisi wote tutakupigia simu shike simu zetu. Hao watu wameweka hapo kama unaona kufanyika kazi mzuri, unaona za wale watu huko ground wanalia wanalia. Sitoa wao kwa ofisi weka mtu mwingine anasikiza watu. The same thing I told Mr. President. Naga kurudia tena leo. Mr. President ukiona wewe uliweka mtu pale, kazi yake ni matusi, ngoa yeye. Nyazi moja ikitolewa kwa nyumba hizi fanya nyumba itonye. Si kuna mwingine anaweza ingia hapo? Hata mimi kuchukua anaweza ingia ministry. Si kazi ya CRIES ni nini kukusaidia mimi? Kama yeye anasoma kuniambia mimi my friend. Hapa mimi nataka ifanyike hivi, itafanywa namna gani? Hii kazi ni wisdom, si masomo. Na kutumia kifua juu uko na pesa. Chukua yule mtu pia ana pesa. Ndio kusema bottom up. Na wafikiria bottom up ni kunitoa pia hapa ni uache kuhangaika hapa nisonge pia mahali. Mimi pia kesho nikuje nitoe mwingine hapa asonge mahali. Hiyo ndio bottom up. Lakini ile kutoa mtu yule ako nayo mpaka ameshindwa kutema mate mbele ni kutema mate kando bado wewe unaendelea kwa pesa. Hey Mr. President, mama wetu governor tulingangana hata kuangusha mtu alero ali ilikuwa ngumu mama. Ilikuwa ngumu kabisa kungoa huyo mtu. Lakini tulingangana kwa njia zote huyo jamaa alienda nyumbani. Mama umejificha wapi? Kuja vile ulikuwa unakuja. Pokea simu ulikuwa unapokea ile wakati ukifanya campaign. Shika hiyo simu. Waje mtu mwenye akwambia shida yake, jua akikuja kwa mwingine atafikisha jua anaona labda atasaidika kumshinda yeye huyo. Pokea simu zetu vilikuwa unapokea simu ile wakati wa campaign. Yukuwa yule mama wa taifa yule mama wa governor wa county wa Nakuru. Ruto vile ulisema wewe utasaidia yule mama wa Sukuma. Hao watu wanahangaika sana hapa. Sukuma yenyewe sasa hatuna Sukuma ya 10 bob. Na Sukuma juzi ata 5 bob ulikuwa nakatiwa. Hata tangu tu hii maisha imefika hapo. Ulisema unanohamulizia. Hakuna harmony sasa pale. Imekuwa worse. Rent sasa hii hatupa. Rent hatuna pesa kulipa rent sababu ajira hakuna. Mr. President. Hao watu wamelia sana ajira. Na tunarudia ajira. Maisha haiwezi shuka kama mtu ana ajira. Watu wakiwa na pesa, hata mtu anasema maisha yamepanda. Juu uko na pesa ya kufanya hiyo vitu. Hata pesa yenyewe una. Ukienda kwa duka kuna hiyo sukari unataka, una hiyo pesa. Kwa nini? Kazi yenyewe unatoa pesa. So ya kutoa hiyo pesa ku. Hata watu wanafanya biashara hawa ni kufunga wanafunga watu wa matunda. Matunda zinaoza. Juu hakuna wanunuzi. Una expect hawa watu waende wapi? Mr. President, mambo kusema sio watu walipie kodi, manyumba wajengewe. Fanya hivi, ongea na industries. Mabati washukishe, simiti washukishe, matirio za kujenga washukishe. Watu wenyewe wangangane kujenga manyumba zao. Mambo kusema tutakisiwe huku si watu unataka kutujengea manyumba. Na alikuambia mimi nitaishi hapa Nakuru miaka yote. Sitarudi kwetu. Hiyo nyumba tutaki. Wewe patia watu kazi, mtu punguzia watu bei ya simiti, bei ya mabati, mtu mwenye anunue vitu yake jijenge kwake huko. Ama hapo nimeongea mbaya wananchi. Hiyo bei ya vitu mafuta inapanda. Mafuta inapanda. Mr. President sasa umeleta shahidi tena kuna pikipiki at electricity. Hiyo pikipiki na hao wengine wamechukua hizo mafuta na loan. Hiyo nyingine inakuja. Hao watatoa wapi hii ya kulipa kwanza hii? Jutiari wako na hii ya mafuta. Ile nyingine imekuja. Hatujamaliza hii shida nyingine inaingia. Tafadhali angalia njia ya kusaidia wananchi badala kutuongezea mizigo. Wewe ni mtu wangu bado nakupenda lakini watu kama wakina nani hii mtu anaenda nani anaongea kama mwenye kila siku ana shida kunywa pombe. Yeye ati waziri wa kilimo. Anaitwa nani? Kuria. Toa Kuria hapo. Toa kabisa huyo Kuria hapo kwa sababu Kuria anakuja kuharibu. Hata yeye mwenyewe alijua wakati alisezi hiyo defeat kuwaka akakimbia Bomas kwenda kuangalia Kura. Alikuwa anajua yeye West Obama yeye si nini yeye sio leader. Kwa nini watu wako waliangusha yeye? Sasa yeye anakuja kuharibu nchi mzima. Anaambia watu wachimbe visima, visima wao watachimba kuna kisima kingine na mafuta mali. Kama ya Turkana ndio umeshinda kuosha. Wewe uko na kisima kingine mali, Kuria mwenyewe uko na kisima mafuta kwa siachimbe kwanza kwake. Ndio tujue mafuta yanapatikana kila mahali. Kuria huwa na lugha mzuri. President ataongeange mbaya, wao wanataka kuongea mbaya sana. Na wewe si deputy. Hiyo kazi kwa majia deputy lakini wewe umekuja unataka kuwa deputy. Tafadhali hata siku zako Mr. President kama utoa kwa ministry. Minister yote afanye kazi anazembea toa
Na mtu kama alianguka pande ile Mr. President usimpatie kazi. Wananchi ndio walikataa yeye. Kazi unampea gani nyingine atakuwa mzuri kama mwanaija aliona jamaa fit. Wewe bado unapatia kazi. Kazi gani unapea huko? Hao watu wakae kando kabisa. Ah mambo na bursaries. Nini watu? Mimi nasikia bursaries deadline itakuwa tarehe 6. Tafadhali ni muende hapa maeneo yetu za MPesa sikudanganye pesa ziko. Hiyo mambo ya kusema sijui mwingine anasimama wapi, anasimama wapi. Hiyo sio business yako. Waenda pale omba chenye unataka, unyimwe ndio ulipuke sasa. Waenda omba bursary. Akikunyima ndio useme hii pesa. Hata hata ulizo swali pesa niliwapatia, ilienda wapi? Sivyo? Nafikiri watu yangu mimi nimemalizia hapo.